Sana. Tia kura zenu na tulikubaliana tutatengeneza serikali ya koga na kogwidhia hapa Meru sehemu mbalimbali tumetengeneza barabara sasa tunafikia mahali hatukutekeleza mimi tayari nimepangia ndani ya bottom up ili tuweze kuhakikisha kwamba tunatimiza ahadi yetu kwenu. Leo katika Kenya, wa Kenya milioni 14, 14 million, wa Kenya milioni 14. Mimi nauliza nyinyi watu wa Ntobetwe, hii Kenya itawezaje kwenda mbele? Hebu watu wa uchumi nione wale wanasema tubadilishe uchumi, tubadilishe uchumi, tubadilishe uchumi. Tunakubaliana tunabadilisha uchumi kwanza? Harambe! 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 The UDA! UDA! Mimi naona mko chonjo sana. Mko chonjo baya.